Jumba la Rima Apartment lililoko mtaa wa Rongai. Eneo hili liligonga vichwa vya habari kwa kuwa chimbuko la mgonjwa wa kwanza Brenda Cherotich. It's a pleasure to see you right now. Ambaye kwa sasa ni manusura wa ugonjwa huo anaishi humu. Utakumbukwa kuwa tarehe 14 Machi, serikali ilituma maafisa wake kutoka Wizara ya Afya kufika hapa kunyunyiza dawa ya kuua wadudu. Kizingatia baadhi ya wakazi hapa waliingiliwa na kiwewe. Wakati huo hata kunena ikawa vigumu. Lakini hisia hizo za kuogopa zimeanza kubadilisha mkondo tangu jana baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuweka peupe kuwa Brenda na Brian wamepona. Kurudi kwake ni furaha kwetu juu maybe wengine tulikuwa na ile wasiwasi, hata sometimes kutoka nje imekuwa ngumu juu ni jirani yetu, lakini sasa kurudi kwake pia imekuwa ni furaha kwetu sisi wenye tuko karibu na yeye. But okay, mimi naweza sema kwa insecure juu kama yako sawa, madaktari washadhibitisha kwa sawa, so kumaanisha tuko secure. Lakini kuna baadhi ya majirani wa Brenda ambao wanaitaka serikali kufanya liwezalo kuwajulisha kuhusu kupona kwa ugonjwa huo na mtindo wa maisha ya baada ya kupona na jinsi ya kujikinga. Hapa kuna uoga sana, mnaona vile watu wanapita tu kama wanaogopa. Baada uoga iko. Sinaona tu kama tunajua kitu kwanza ni ile tu kama yeye alikuwa na corona na alikuwa nini amekorodainiwa huko kwa hospitali, saa hii amekaa. Hatuna juzi tumesemekana amepona ile tu kusalimiana hi hi hivyo tu. Hata venye wanasema kuna sanitizer zinapita. Watu wa Kenyatta walikuja na chupa moja hapa. So tunashindwa walikuwa wanapea hawa ama ni ya wote, wanasema hakuna na kesi, na hiyo kesi ilianzia hapa. So ingefaa tuke first priority, julianzia hapa, watoto wetu wanatangamana, lakini hiyo moja ndio ilikuja na ikaisha hivyo. Ni furaha kwa wengi kuwa mgonjwa wa kwanza aliyepatikana na virusi vya corona amepona. Lakini wakazi wa hapa bado wanaiomba serikali kuwahamasisha jinsi ya kutangamana na bingwa huyo. Lenox Sengre, katika mtaa wa Rongai, kaunti ya Kajiado.